mimi nasema bado kuna wakati tunakuwa na uhusiano kuhusianisha kudogo kati ya kodi na maendeleo. Ni pale ambapo unaweza ukakuta mfanyabiashara anamuongoza mwananchi. Mfanyabiashara anamuongoza mwananchi kwamba ndio unanunua bidhaa hii, nikupe bei isiyo na risiti ya TRA au nikupe ile yenye risiti ya TRA. Mfanyabiashara wa aina hiyo anahisi kodi ile ni ya TRA na anahisi risiti ile ni ya TRA. Na kwa sababu kuna utofauti wa bei, kwa lugha nyingine anakuwa amemshawishi mwananchi kutokulipa kodi. Anakuwa amemshawishi kwa sababu nikienda kununua kitu unanambia ukilipa bila risiti ya TRA na bei yake ni laki mbili na nusu, ukilipa na risiti bei yake mathalani ni laki tatu na nusu, mtu yeyote aliyetimamu ukimuelekeza kuchukua kwenye bei iliyo nafuu ataona umemsaidia achukue ile yenye bei iliyo nafuu, lakini umemuongoza kukwepa kulipa kodi. Na unapomuongoza kukwepa kulipa kodi, umemuongoza kupunguza spidi ya maendeleo kwenye nchi yake, kwa sababu ile kodi ile ndio maendeleo yake. Ile risiti sio ya TRA na wala kodi sio ya TRA, ile kodi ni ya maendeleo yake. Kwa hiyo tunapotafakari eneo kama hili, tutafasiri katika taswira hiyo kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja, na pakiwa hakuna uhusiano mwingine kati ya kodi na maendeleo yako mwananchi. Tutafakari ili wafanyabiashara wote wanapokwenda kwenye jukumu la kulipa kodi waone si jambo la TRA. Mwananchi yeyote anapofanya shughuli inayohusisha kulipa kodi asione ni jambo la TRA, asione ni jambo la serikali, aone ni jambo lake kama mwananchi.